na upate kutoa rambirambi zako. Your Excellency, the Deputy President, Ndugu Gavana, na watu wa Lamu, humsiba simsiba wa familia peke yake, wala simsiba wa watu wa Lamu peke yake, bali ni msiba wetu sote. Na pale ninapotoka mimi, mtu kutoka Lamu akiwa ako na kichwa inamuuma, ni lazima mtu wa Mombasa tutafute dawa. Mtu kutoka Garissa kama ako na mafua, ni lazima tutafute dawa. Mtu ikiwa anatoka Nyeri ameumia mguu, ni lazima Mombasa tutafute dawa, kwa sababu Mombasa ni chimbuko ama ni sehemu ambayo dini zote, rangi zote, kabila zote, hamna eneo jingine katika hii inchi ambayo watu wote wanaweza kuishi pamoja. Kwa hivyo kwanza chukueni pole zangu mimi, na kisha muweze kupata pole kutoka kwa watu wa Mombasa. Mimi nakumbuka nikifika hapa mwisho, na mimi naomba tuendeleeni na ile amani. Wakati nilikuwa mbunge, muhula wangu nadhani ilikuwa ni wa kwanza, miguu yangu ikikanyaga katika eneo ya Mbegetoni, tulikuwa tumebahatika kwa ubaya ya magaidi, walikuwa wameweza kuingia na kujaribu kuleta ghasia katika maeneo haya yetu. Tukaweza kuombolezana na tukaweza kujaribu kutatua lile donda ambalo kwamba lilikuwa liko karibu kugawanya watu. Na sikufika hapa wakati ule kwa sababu ya jambo jingine. Nilifika hapa kwa sababu najua umoja wetu, bila ya kujali ya kwa wewe ni dini gani, wewe ni rangi gani, wewe ni kabila gani, bora wewe ni mwana pwani, mweka hazina, ni mtu unafanya biashara katika eneo la pwani, ni mtu ambaye umeweza kuzaa watoto wako hapa katika hii eneo ya pwani, ni mtu ambaye uko na makazi yako hapa katika pwani. Wewe ni mpwani hapa, sisi tunaamini ya kuwa tutaendesha mambo yetu bila ya ukabila wa aina yoyote. Na mimi ni kuendeleza tu kusema, unajua tukiongea kule Council of Governors, tukiongea katika majukwaa ya siasa, na tukisema ya kwa rasilimali ya pwani pia iweze kufaa wa pwani, hata hawa waungwana walioko hapa, wao pia wanatumia maboti za nyingine kwenda kutoka sehemu nyingine moja kwenda nyingine. Tukiongea katika Council of Governors na Commission for Revenue Allocation, ya kwa hesabu ya pwani lazima iweze kuingilia na ile mambo ya maji na mambo ya blue economy, hatuzungumzi habari ya lugha ya ukabila, wala hatuzungumzi habari ya lugha ya jambo jingine lolote. Tunazungumza habari ya watu wetu. Tukizungumza ya kwa bandari, ni lazima iweze kuwafaa watu wa pwani. Leo hii Lamu kuna mpangilio ya kuwa port ya Lamu iweze kunawiri zaidi. Shimoni kule Kwale kuna port ambayo kwamba inajengwa. Mombasa tuko na katika port kubwa zaidi Afrika nzima. Hatumaanishi ya kuwa tunataka awe lazima awe ni kabila hii ama rangi hii ama dini hii. Bora wewe ni mtu ambaye kwamba ni wa eneo la pwani. Na regelea tena,
na tena na tena na tena, kwa sababu kwa bahati mbaya, kwa bahati mbaya binadamu sisi tuko na tabia ya kusahau. Tuko na tabia ya kusahau, ndio maana Mwenyezi Mungu akatujalia tukawa na akili, ile kalamu nyuma iko na raba. Kwa sababu saa zote tunasahau, tunaandika nyingine tunafuta. Na hata hawa ambao kwamba ni viongozi wa dini watakubaliana na sisi, ni jukumu letu kuweza kukumbushana. Na tutaendelea kukumbushana. Neno langu ambalo nimeanza nalo na ndile ambalo kwamba naendelea nalo, siasa zisiwe ambapo kwamba zitaweza kutugawanya sisi kwa misingi ya rangi, dini wala kabila. Maendeleo yaende katika maeneo yote, na tukiwa tunapigania, tunapigania watu wetu wote. Kila mmoja anastahiki na anastahili kuweza kupata rasilimali za pale alipo. Kwa hayo mengi, nichukue tena fursa kuomba familia kuwapatia pole. Na nilikuwa nikiwaelezea, nilikuja na dadangu, alikuwa ni mgonjwa, nimemwona hospitali jana lakini ameweza kufika, tumekuja safari pamoja na yeye. Niombe msamaha ya kuwa nimekuja kuchelewa, lakini muhimu tumeweza kufika kuweza kupeana pole kwa familia na kwa watu wa Lamu. Asanteni sana.